kitambulisho ya taifa. Mimi naitwa KPC, yani Kiprotichi Partinga Cleophas. Hii kazi ya ulinzi ni ya kufa kupona. Yani unachunga maelfu ya pesa ukitumia rumi. Unaongojea jambazi mwenye ako na bunduki aina ya AK-47 atutampiga na rumi kama hii. Hiyo si tukuongojea kifo kwa mlango. Ni kama juzi tulikuwa pale tuko na mwenzangu anaitwa Jose. Alikuwa ananiambia ati yeye ametoka taekwondo. Ati na kama wewe ungetokea angewaonyesha chapte makuni. Kwa bahati mbaya majambazi wakatokea na kumbe walikuwa wametusikia. Wakauliza nani wamesema ametoka taekwondo? Nikasema ni Jose. Jose akaona kimeumana. Akasema sikusema taekwondo. Nilisema tai enye niliwacha kwa ndoo.